Mbesi ya kwa nende ketie Nende ke? Nende ya dada wa marite besha Yujini wa marwa Pugia kina baba simu Watume pesa hapo tafadhali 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 Usiamuke na kuna tagari itaamuka hapa Iyo 200 Utawekere hapa Walai hauta toka hapa Hili tukuje tutoe pesa baadaye. Asante sana bwana chairman, watu wa Nyeri wote na wale ambao wamefikiwa na wale marafiki zangu ambao naangalia hapa tu Korino. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Professor Dr. Waigwa ambaye anaishi Marekani, ambaye is my neighbor. Amenionyesha mambo mengi sana kwa dini ya Kikorino. Na wakati nimekuwa law school, the first Korino lawyer katika Kenya hii alikuwa my classmate, kijana shupabu sana, na tumemtengenezea aende afanye masters. Kwa hiyo of Korino tuko na nyinyi, Mungu asaidie, mtaendelea na kazi yetu ambayo itakuja. Mungu na mahali pa kukaa ku represent your values. Amen. Ladies and gentlemen, this is a funeral. I would not come here to joke or to entertain politics. First and foremost, I would like to talk and of course, the message for Baba will come from Eugene Wamalwa, who is my senior, to the bereaved family. To the bereaved family, I've seen the pain in your face. Nimeona uzuni mwingi sana kwa yule msichana mdogo ambaye ako shule. Huyo msichana sijui ataenda shule gani. Ningetaka kujua kama msomi, kama asoma kama mimi, na tumsaidie haraka haraka aendelee. I'm willing to mentor that girl. If you give me a chance under the tutelage of the chairman, Mr. Maina. Ya pili, huyu Maina ambaye amefanya nimekuja Mlima Kenya, kuanzia leo akaye kijua ya kwamba kule mkoa wa Magharibi Western, kule ambapo natoka mimi na Eugene, sana sana watu Mumias na Kakamega, tunamwalika kirasmi, manake yeye pia amekuja na nyota ya kujua kwamba watu wa mkoa Magharibi ni watu, na ametuita tuje hapa. Sana sana nikizungumza tribal card ya Kiluya, wenyanga wengine banja hapa libosi Mkenya inamba bamanye Maina Njenga, Maina Njenga. Na nikisema mara tatu kwa Luya, tunasema kwamba huyo ni kingpin. Maina Njenga, Maina Njenga, Maina Njenga. Na hiyo ni kiapo kutoka kule kwetu Mumias, na nitakuwekelea mkono kiza kule, ndio walio enjoy Mungu wenzangu, pia kuwekelea mkono. Hata kama utapewa pande kule Western, kuna nyumba utajengea huko, na jua umeoa, tunaweza ongeza wewe wengine. Ya tatu, nataka kushukuru watu wa Nyeri kwamba mtoto wangu wa kwanza wa Ngoi, who is 34 years old, mama yake anatoka hapa na Rumoru. Na ya nne, nataka kupongeza Kikuyu.